Huyu ananibebea nini? So, madam, what the rest? Amenibebea nini? What is the question? Nimeongea na yeye. And I can differentiate between Okorea Kana Kameru and the project. Tumemwambia? Eh. Hata hao wote wanasikiza. Nilimwambia hii si Okorea, ni project ya serikali. Ali insist na alikuja wakati tunaomba. Then we are very sorry for that. Maybe he did not understand. You are sorry. Tulimwelezea vizuri na nikasema yeye mwenyewe. Hizi kamera zilikuwa pale from the word go. Na zilimulika kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hawezi jipatia excuse ya kujua ni nini. Nilimwambia, please. This is a government thing, you can see even the labels za serikali. Aka insist ya kwamba hapana, ametumwa na wakubwa, anikujia. Hakuna mkubwa amemtuma, madam. Tupatia nafasi twende to sort out kama the issue. Kama hakuna mtu alimutuma, alijuma yenyeye, then he should apologize before the cameras. Kwa sababu sisi It was mistaken identity, madam. Sorry. Madam Governor, it was just a mistaken identity. Tunaomba utulie radhi. Kama vile mmesikia OCS akujua ya kwamba kuna Okorea Kana Kamero na kuna another project yenye wanapeana ng'ombe, mlinzi wa ng'ombe, mtu ya kukamua na kupeleka ripoti. So yeye wakati aliambiwa kuna Okorea alifikiria ni ile Okorea ilikatarifu. Kwa hivyo msimuone. Kesho mko na yeye anawalinda usiku. Ni yeye tu mtapigia hata saa hii. Hata ukipigwa ngeta pale. Sawa basi.